Napiga hii freestyle. Ah. Naipiga nadondosha hii line. Na rekodiwa hii na kamera ya Canon. I'm not off, nigga, you can hear I'm on. Na hii nachukuliwa na sitoti metini. Nakupa vitu ambavyo vilisikia unavifeel. Mi nachana vitu vyenye maana unaweza kanifananisha na feel. Ah. Sister P, Rapi, Zebi. Narudi tena, napiga freestyle nikiwa hauni mwakumbuka. Napiga hii freestyle, hii mistari ya mna mstari unauruka. Tuko na watoto, tuko na hii kamera inachukuliwa tu. Inachukua video, mana hii sio photo. Mko moto, niko tiga, wengine wapo da, gongo la mboto. Tanga dushoto, yeah. This is just a freestyle, nigga, you gotta keep on hearing. Nigga, I'm here, those niggas are fearing us. Tuko hapa, kibati za siku hizi hatuzioni zikishika. Hatuoni zikishika hiyo rust. Nimekuja kwa mguu, sijaja by bus. I'm the one you can trust. No, I ain't the one you can trust, nigga. Cause nigga, you know I ain't even the one I can trust, nigga. Hili ni beat like you call. Nipo Arusha, and of course it's cold. Leo, naona wameenda kwenye harusi. Oh, hawatakuja na nuksi. Yeah. Biti lilikuwa limetulia. Sasa narudi na chan mistari. Unajua misi wezi kufulia. Nakuja kwenye kamera kiplani na kuambia. Hii ndo ile story ambayo unaweza ukawadisia. Hii ndo ile story ambayo wakisikia. Hii ndo ile story ambayo watekaribia. Natembelea biti la aina lolote. Kutoka Arusha, Tanga mpaka Kibiti. Na wachapa ile misi wachapi kwa sticky. Na wachapa kwa mistari. Hii mistari nakupa kama habari. Hizi freestyle urajua tu. Hapa zinatoka na mnachute na chokiogopa. Zaidi ya Mungu. Toke nipo mdogo unajua mimi ni mtundu. Squad tulikuwa nayo. Squad kama ya watundu. Watu wengine ukiwacheki tu wana gundu. Iyo mikungu ndizi gani? Ya mshale ama ile ya Kimalindi. Nipo Arusha, hii freestyle inafika mpaka Lindi na pande zingine za dunia. Napiga freestyle vitu vibaya, sio kama na vichuria. Ukinisikia hivi unapaswa kuniaminia. Hii ni hip hop, nigga. Unajua kwamba hii ni real rap, nigga.